Hiyo ni gani ya digital? Ni Kiswahili ya wimbo wa kijamii. Kama sasa ukiwa na bwana yako, unamwambia hiyo wimbo anasikia vile unaimba. Ukiwa nyumbani na familia yako. Haya, tuendelee. This is tempo string resonator tuning bridge tuning peg hamba. This is the Eastern Africa one string instrument class 931 each one in the of all of you you will enjoy music. Kama gani? Iko ingine. Aya, iba ingine gani? Komanda wa manjesi, komanda wa manjesi, komanda wa manjesi, komanda wa manjesi, kamu ya tungane mkono, tuyenga tiparatu, kamu ya tungane mkono, tuyenga tiparatu. Three for a city,